Mithika Linturi ulea ni senator wa Meru akoretu wa kirete igoruli gigituru wa kiriareda county ineo thegia wago korwa githiururuka kuulira defe guata nilo ya Kenya Kwanza. Na dhudha wa kiri ya rauga negotide kirelio ni moige wa county ya Meru liunia nereiri ya tege dhurano inegio kete aga korwa kihura nilagituru wa kia governor na tigitu wa kia makia UDA. Peleka mimi ndani nichukua mbondi niguye netavuta kiti ya governor hapa Meru na sita wakopu tena. Linturi ya roiga ni hidari ya gushedio roga mireli watoga wa kaunti ya Meru na kueka anyato goli ya riamekura mataidoishi na adireria ya agireire na malehere muige odhi wa nabere. Tuwa kikisha ya kwamba pesa revolution ni kuwa pesa mashinani na pesa mivukoni ya watu kutoka chini. Ituwarea Linturi nirenyitetuwa baruni ya togoli ya matiganete kaunti ineno alia marahinyeredi ya muige wa kaunti ya Meru dugetikira kushagura togoli ya akureheruo. Torea mberi ya safari ya kukomua wa Meru, wewe ukiwa na odha wetu, Meru mzima, Nyambegembe, Tigania na Imenti. Gukinyeria reu geturua kia governor Meru kigushiriria duatato aliane governor Keraitu Murungi, senator Mithika Linturi na mubuge wa kaunti no Kawira Mwangaza. Girifo tera Inoro TV retoria kwa ni Waboi wa Masharia.